Wagandirao, Hasumud. Hey, Novasana. For the person who's watching for the first time, Namibia Jitafia Ninani, kindly introduce yourself. Yo. Sikiza kwa makini. Flavian, ndio wananitanga bana, wanitanga Karis bana, lakini ndio nisikuchanganishe, niite Tafia. Alafu spelling uko specific. Tahfia. Tafia bana, yani mzee mzima bana, mzee. Capture bana. Tulia nikwambie. Noma sana. Tuambie, when did your musical journey start? Started when I was, class 4. Nikuwa bana yani nikiimba tangu 10. But since we're speaking business-wise, ni tangu 2019. Then corona ikakamu. But then, since then, yani nimekuwa tu bana yani on this. So what inspires your music? What inspires you to keep going yani how stop? Yo, it's my music actually is called Django Rap. Now this is reality rap. Yani each day bana yani each day on inspire yani na sijaribu yani ku sound tu yani cheesy. Same Kenyan watu tu sema yani nakwambia yani on the real do yani ka leo nikitoka hapa bana. This is a song happening right now, you know? Yeah, Django Rap bana yani Google me. Tafia, Tahfia. Of course, as every artist is starting, tunajua our parents, our guardians, they're not the very supportive people when you decide to do music. How was it on your end? How did your guardians receive it? Unajua bana yani uno gani mtu wa meditation lakini hapo hapo umeanguka hesabu. Nikamwambia lakini acha tu yani nitakushow bana. So ikaenda hivyo na mutaratara ma steps. Alafu sasa yana nikembakemba hapa kwa teli. Nasikia tu proud yani nasikia big up bana. So of course msanii anapotoka anapoanza muziki in his or her musical journey, huwa kuna challenges. What is that one challenge for you ulisema this is becoming too much? Well, the challenge as I sema ni publicity stunts kukua ni a necessary part of the game. Hiyo part unirusha nje ya sababu yani juu. Zubana yani hizo vitu zingine bana mimi ni effective nacheza kimiai bana yani ngoma ni zingine kali bana yani kinchegi bana niko fresh bana yani kuja pale show ndakubamba bana yani lakini sawa vingine yani pa tucheze ma stand up na pale bana yani kikiki hiyo bana hiyo ni rusha inzi yani sio ndio part ya the game nye. Ish lakini hatuwezi complain, tutacheza tu nayo. Alright, umeongelea publicity stunts ikiwa kama a big challenge. So for you, kati ya kiki na talent, which one would you say pays more? Well, I'm an artist, so it's my job to say mziki talent ndio pay well, but I'm also a businessman, unaona? So yani nikiangalia bana yani sitawadanganya, ndaangalia nicheki shit, kiki nasaidia bana yani lakini man, as long as I compromise your dignity huko tu saa ukienda kulala, iko tu saa pia kiki yani hatuwezi jidanganya bana. Lakini talent, wacha talent ikuwe the backbone bana. Hata ukiongeza anga kiki bana isiwe pale na hakuna talanta. Unless nivyo unadai bana, it's a free world zibambe. Hey, noma sana. Msanii mgani wa Kenya unamkubali sana sana? Tafia. Apart from Tafia. Yeah. Shout out gang yangu TCF bana yani Nura legit sana bana Drizo yani wasanii yani miroga na wao big up majirani Nampo big boy kule big up street smarts mzee Medak pale yani na the gang hao na rank sana yani. Aya sawa, tuongelee ngoma yako mpya. First of all, tell us the title, what is based on, who did the audio and who did the video? Ya kwanza kwenye mko nyumbani bana nishangae bana niaje nafanya fanya hivi niju nataka unikumbuke after hii interview na cheki alafu ndo ukagugu bana Tahfia. Ngoma mapya fomu yangu imekubali, it's a deep song. Let's tone it down. Fomu yangu imekubali, ukisikiza on the surface level it's just another celebration song, lakini yani una deeper surface it's about you conquering your weaknesses and you allowing your stronger side to win and you choosing the high road. Yeah, it's what the song is really about. Now
ukiisikiza bana yani isikize mara tano mm-hmm. ndio yani ya kwanza ikubambe mm-hmm. ya pili you dance mm-hmm. ya tatu dedicate yane mm-hmm. ya nne ufikirie but ya tano fungue that die yani yani it's a deep song bana hata tatu ni waimbie tu yani mm-hmm. I love it yeah. All right you can tell people your social media handles and of course where they can get your music before tusikize form imekubali. Yeah, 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 yeah. Social media bana yani na kila place ingine yani bana yenye huko THFIA. Alafu mche za kimiae so hata kule iTunes utaniwai ma Spotify bana kawa ni mse boom play nisage kule wote THFIA alafu mm-hmm. and this is to be remembered. Hii spelling bana ni kila kitu. Ukiandika vitu zingine utapata vitu zingine. THFIA nitafute pale bana anywhere anytime. Hey, write a button now. DJ Slaz, are you ready? For the first time ndani ya Bomba la Sanaa, we are introducing Tafia. T-A-H-F-I-A. In 5, 4, 3, 2.